Sasa mnanishautia nini bro? Kwani si mimi ndo nataka kwenda? Si niko kwa God have mercy. Connect. Hello. Connecting. God have mercy. Yo bro. I can't accept that. Uko wapi bro? Nimefika hii building ya hapa hivi. Hii ya Goma. Inaitwa J Library. Uko wapi bro? Said gani moja bro? Mimi niko ile library huku juu, opposite inaitangwa siji Jamia Mosque. Eh, hey, si bro nieleze penye huko nikuje bro, unanizungusha town sana. Said gani bro? Koja. Sasa koja iko wapi bro? Excuse bro, koja iko said gani? Koja. Koja shuka tu hivi tu hivi chini. Nienda hivyo street. Hivi tu chini tu kabisa. Bro, said nyu mure ananieleze hata ni nilikuwa. Ah, ni hivyo tu chini. Hivyo chini street. Hivyo tu chini street. Bro, wacha nikamio said mara moja. Eh, nikikosa mimi nishie. Hivyo tu. Shida sasa una complain na Saidi nyuna nielezea ninyi nilikuwa exactly bro. Eh, sasa wewe una complain nini Saidi nyuna nielezea ninyi nilikuwa ama mnaweza nipeleka bro? Nienda hivi tena. Bro, wacha nikujie Saidi mara moja. Eh, mimi nikikosa mimi nishie bro. So nienda hivyo chini street. Bro, wacha nikamio Saidi mara moja, nikikosa mimi nishie. Sasa shida bro na complain na Saidi nyama bishop ananielezea nilikuwa. Sasa mnanishautia nini bro? Kwani si mimi ndo nataka kwenda? Si nikukuelezea tu nakuelezea. Nienda hivyo chini. Wacha ni bro, wacha nikujie Saidi mara moja ni Kasongo mbona wewe? Songa libara. Oh yeah. Kasongo mbona wewe? Mbona wewe? Mbali na ngai. Hapana, hapana bro. Leo ni zangu wala. Azizi, mmesema niende hivyo street. Wenda hadi huko chini. Acha kutuliza swali. Kwani ulikuja nini juzi? Ulikuja nini? Sasa mnaongea vibaya tena bro. Acha hizo, sasa pisha. Kwanza ni mdada.